Hii inaitwa Alkasus. Alkasus. Yes, Alkasus hii mwanangu hii. Onesha hii mwanangu. Baibai kama hii unatakiwa upige sana hii. Ligi lakini unaiona inavyoendelea. Ah, ligi iko vizuri. Ligi unaiona. Ah, mwenye kombe chake ameanza ligi kuu Tanzania bara mbele ya Kagera Sugar umeona. Na wapinzani wanaongoza. Ah, sasa umesema yes, ligi tumeona ligi mpaka sasa hivi. Changamoto zote ambao umesikia changamoto ni kubwa tu. Timu pinzani wamekosa vibali wavokutana na timu ya mtani. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ya ligi ambayo imepatikana. Lakini sisi kwa ujumla tumeanza mechi vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Tumekutana na Kagera. Kagera mwaka uliisha tulitoka naye sare katika uwanja wa Kaitaba. Unanielewa? Ah, ambao nasema wako vizuri wa miaka 4 mfululizo Kaitaba hajawahi kupata matokeo. Anasema kwa Mbinde ameshinda 2 la kwa Mbinde. Ndio kubwa, anajua kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa Kagera ni wakubwa kuliko Simba. Unaelewa? Na Kagera wanapocheza na Yanga mechi na kwa kubwa. Sio Kagera tu. Timu yoyote inacheza na Yanga wanakamia. Kagera alipiga goli 2, si ndio? Unasema kwa Mbinde. Nao Simba atapiga bao 1. Nao ni kwa Mbinde. Tafsiri ya Karaka ni timu ambayo kucheza na Yanga msimu huu ameamua kukamia. Sio Kagera jinsi alivyokamia, sio Simba jinsi alivyokamia. Lakini kukamia kwao hapaondoi ubora wa Yanga Sports Club. Na bahati nzuri timu zote ambazo tumecheza nazo zote, aidha iwe ligi kuu, aidha katika mashindano ya kimataifa, timu zote ambazo zilipaki basi, zilipaki basi, ndio wamepewa bao 2. Wale Vitalo waliamua kucheza na Yanga wakaamua kufunguka. Wakapigwa bao 10. Wao unaonaeke za Chifu wacheza na Yanga kaamua kufunguka. Wakapigwa bao 4. Hazam waliamua kupishana na Yanga wakapigwa bao 4. Lakini Simba walipoteza na Yanga walipaki basi. Hawakufunguka. Mechi ya kwanza walifunguka msimu uliopita ligi kuu walipigwa bao 5. Kwa hiyo nidhamu ambayo anayo Simba, anao Kagera kupaki basi, kucheza kwa nidhamu. Ndio matokeo maona Kagera atua. Anafungwa goli 2, Simba anapigwa kidude. Kwa hiyo manake muda mwingine sio unalaumu Yanga, muda mwingine kuwapa pongezi timu pinzani kwa kupaki basi. Wangekuwa hapaki basi wanapishana. Vipigo vya bao 5, bao ngapi na kadhalika. Lakini na sisi tunasema tumeanza ligi kuu kwa Kagera. Msimu uliopita tulitoka sare, lakini msimu uliopita tuwafunga goli 1, si ndio? Lakini kwa jinsi ninavyoendelea kwa timu yetu zinavyotengana nafasi. Msimu huu kuna timu zitalia vilio. Utasikia kama wanawake wa Galilaya wanapokuwa namlilia Mwokozi Yesu Kristo. Utasikia msimu, utasikia tu hivyo vilio. Tukija kwenye swala la Jean Otos Balek ambaye huyu tunajua kwamba yupo pale Jangwani, lakini katika ukurasa wake wa Instagram kupitia pale page yake, lakini bado ipo nembo ya Al Ittihad ambayo ndio timu alikuwa anachezea mwanzo. Wewe kwa upande wako hii imekaje? Sasa hilo swali la uongozi. Yaani mimi shabiki ukiniambia mambo ya ndani ya klabu utakuwa unanipa mzigo mkubwa. Hiyo ni swala la uongozi. Naona kwa chama mlimsema sana kwamba katajiliwa Yanga, lakini pale bado kuna nembo ya Simba baada ya siku kadhaa katoa, ila kwa Baraka imekuwa tofauti. Kwanza lazima ufahamu, nimesema hilo jambo la uongozi kusema kwanza umezungumza kuhusu page yake. Hiyo maana yake ni page yake binafsi, na sisi wote hatujui ni nani ambaye anaongoza page yake, si ndio? Lakini kiuhalisia vibali vyake vishakamilika. Mechi zijazo Jean Baraka JB Nitro Bundesliga utamuona kazi zake, kwa sababu leo nimemsikia msemaji wa Yanga kaka yangu alikamwa amezungumza kuwa vibali vyake vitu viko tayari, ni kocha tu mwenyewe kuamua. Lakini mimi siwezi kumpangia mtu maisha yake binafsi kuhusu peji yake, kwa sababu ile peji yake binafsi. Lakini mimi nataka zungumza kwa kiujumla kwa manake ashapata vibali, tutamuona katika mechi ambazo zinazokuja, aidha za kirafiki au ligi kuu au mashindano makubwa ya msimu wa kabingwa barani Afrika. Haya, tungependa kufahamu na watu wengine pia wangependa kufahamu. Jean Otos Balek kasaini mkataba na Yanga wa miaka mingapi? Hilo swala la kiongozi. Yaani mimi utakuwa unanionea. Sasa kama mashabiki wa Yanga mtupe muongozo, kwa sababu tunajua kwamba kasainiwa na Yanga, lakini tunajua chama kasainiwa miaka miwili, Aziz Ki miaka miwili pamoja na Diala miaka mitatu, lakini kwa Jean Otos Balek mpaka leo tunajua kasainiwa miaka mingapi. Swali kwa swali zuri sana umeuliza. Lakini pekee mkataba ni siri kati ya mchezaji na uongozi. Wewe unatakiwa kuombea uongozi wa Yanga, Balek amesaini miaka mingapi, atakupa hizo taarifa. Lakini mimi shabiki ambaye siko sehemu ya maamuzi, ukiniambia eti swala la mkataba, brother, mimi kazi yangu ni kufurahi tu. Hii tumesajiliwa ingia uwanjani lipige magoli basi. Lakini mambo ya mkataba, mambo binafsi ya taasisi na mtu,
mimi sina mamlaka kuingilia, na hilo swali kwangu mimi unaona kama unanionea. Kaulize uongozi wa Yanga, kamuulize Jini Bariki. Umesaini Yanga mkataba miaka mingapi? Uongozi wa Yanga utakupa na majibu. Lakini shabiki, swali la uongozi, hapana, unanionea. Kweli. Asante sana. Bona Jini Otos Baleke mmemchukua kutoka BTP Mazembe au Libya? Sasa Jini Bariki jinsi ilivyo. Bariki alikuja Simba kwa mkopo. Kutoka TP Mazembe. Na Mazembe alipost kuwa alikuja kwa mkopo. Walivyoshinda kumlipa mshahara Simba Sports Club, TP Mazembe wakamchukua wakampeleka Libya, kwa sababu wale ndio waliweza kumlipa mshahara. Kule akawapo ni kwa mkopo. Kwa mkopo. Baada ya kule kumaliza manake mkopo, wale Mazembe akasema, na wale wakashindwa kumlipa mshahara. Sehemu pekee ambapo na kwa sababu Jini Bariki ametoka Libya, ni mfungaji bora liga Libya. Mjue iko kitu. Ametoka kule akaja Yanga Sports Club. Akaja kuingia mkataba na nani? Na Yanga. Si unanielewa? Lakini sasa sababu nafahamu sasa ameingia mkataba na klabu hii. Lakini mkataba miaka mingapi? Hiyo ni swala la uongozi. Kitu ajua Jini Bariki alikopo liga Libya. Na kule mkataba wake ndio hivyo umemalizika. Akaja wapi? Akaja klabu ya Yanga. Na rais wa Yanga alizungumza. Kune alizungumza kwa anaojua na andishwa habari. Alizungumza. Jini Bariki akamwambia mpaka mwezi Katumbi, wakasema kuna fedha ambazo za Singano. Wawalipe ili afanyaje? Alipe Ramadhani Singano. Au sasa kwa mngepata nafasi kubwa mngeenda kumuuliza uongozi wa Yanga kuhusu nini Jini Bariki amesaini miaka mingapi. Ndio ana nafasi kubwa zaidi. Lakini mimi shabiki wa huku brother, dada yangu unanionea. Kwa upande wako wewe, akiwa Jini Otos Baleke na Smell Killer Dube, unataka nani haanze pale kwenye kikosi cha Yanga? Sasa hiyo nalo ni unajua kitu kimoja. Sasa wewe kama shabiki sasa ndio ukiwa umepewa ukocha wa Gamondi. Ngoja kwanza. Mwenye vitu vingine hiyo ndio tunakosea. Mimi ni shabiki. Kocha amesomea professional, anajua formation ya mechi ya leo. Nimtumie nani? Kama Jini Bariki au nimtumie Prince Dube? Kwa leo ndo nafahamu formation. Atakauza mashabiki wote. Hawajui hata formation za mpira. Hawajui hata muundo wa mpira. Hawajui hata mahitaji ya mfumo wa wachezaji. Mimi yeyote ambaye anaanza, kocha akasema kwa mfumo wangu ananifaa, yeyote anabonda. Dennis Nkana unajua kumuona amesema namba 2 Yanga. Lakini kwa sababu Gamondi ana maarifa na yule ana kipara kama Guardiola, sio kama Anthony Haga ambaye kipara chake cha bandia ambacho cha plaster. Yule mwenye vipara na akili. Yaani leo umemwona Dennis Nkana amecheza namba 2 kwa chini ya Gamondi. Wewe unaweza kumjua Nkana namba 2? Kwa kocha ndo anaamua huyu bwana Jini Bariki nini? Inawezekana kwa uchezaji wake mimi naweza kumpa winga. Sasa hayo ni maamuzi ya kocha. Sisi mashabiki tubaki katika nafasi yetu ya ushabiki, lakini katika hazi ya kuchambua, hazi ya kupanga kikosi ni kazi ya kocha. Tumwachie Gamondi na makocha wengine, kazi yao ndio kupanga hivyo vikosi. Tukija katika upande wa Instagram ambao mashabiki wa Simba walikuwa akiwemo Kisugu alisema kwamba watu wasimsupport Mchome wala kwenda kumhoji wala kumpost. Ila kwa upande wako ukaenda pale ukacomment ukasema kwamba mtamposti sana. Na kwa nini ulisema vile wakati mashabiki wenyewe wa Simba hawataki? Kwanza nataka uelewe. Kisugu ni shabiki wa Yaoya. Chawa. Na maana gani hiyo? Nikisema shabiki wa Yaoya, shabiki wa ukweli ni yule ambaye anakubali mjadala mbishane kwa hoja. Si unanielewa? Kisugu analipwa ili kutetea uongo wake. Leo Mchome anakuambia yeyote ambaye anabisha kama Simba ni nzuri, wafanye mjadala nini? Mjadala. Hawataki. Leo hata dada hujui kama Ateba ni mzigo au mkuu ni mzigo, sio mchezaji. Ah, sio kweli bwana mwalimu. Na shee ametoka ligi ya Libya. Match 12 na goli. Sasa umeona juzi pale kapiga vitu vyake. Sikiliza kwanza. Ametoka ligi ya Libya na goli. Hiyo inahitaji Mchome kuambia kama huyu sio steka. Unamwacha Fedi ambaye mwenye goli 6. Unaenda kumleta Ateba na goli. Unaenda kumsajili mtu kama Mkwala.
katika mechi 10 na katika ligi ya Ghana amefunga goli 6 tu. Unamwacha kitu kama siyo kina Fredi ambaye amefunga magoli. Mechi ya juzi Mamia Jobe. Magoli ambayo amefunga Jobe. Yule Ateba hawezi kufunga goli tayari. Kaangalia mechi ya magoli ambayo amefunga Jobe. Kaangalia mechi ambayo alicheza na wale wauza simu sijui wale kombe la CDB Federation. Kaangalia mechi ya Tabora. Iliyofanyika kwa Tabora, ile goli ya kichwa. Yule Ateba hawezi kufunga. Ile goli yuko mbele ya Ateba peke yake, offside, unasema ni goli, unasema ni striker. Sasa hiyo mchome akisema huyo striker manake unasema huyu ni mchocheza, unasema uongo. Hawajamtaja yule brother. Niko namsikiliza hapa. Wametajwa yule, wametajwa mchome. Hey, mashabiki wa Simba, mfanye mjadala na mchome, mkae hapa, mchome akae hapa, ukae hapa. Wewe useme Simba nzuri, mchome anakuambia kwa Simba yangu ni mbovu, na kwa Simba ni mbovu. Simba ndani ya miaka 4 hajachukua kombe chochote cha ligi kuu. Simba ndani ya miaka 4 katika mashindano ya kimataifa wametolewa robo finali. Tena apigwa home and away. Simba ndani ya miaka 4 kuingia tu hatua ya makundi. Aidha shikisho kabingwa wana struggle. Anakwambia Simba ndani ya miaka 4 hii ni mbovu kwa sababu miaka hiyo una John Boko, una Kagere. Simba hii steka kutegemea mkwaru kweli. Akwambia ni mbovu ana sababu. Atuambie. Ah, Simba ni nzuri, Simba ni nzuri, shika nafasi ya 3 ligi kuu. Hiyo si imepita? Ah. Sasa huko sababu mwasikia mchome anazungumza Simba iliyopita na Simba ya sasa. Si ndio? Tunakuja kule Simba iliyopita ambayo mchome kwa analamikia na Simba hii. Simba iliyopita imeshika nafasi ya 3. Ni nzuri. Sio nzuri. Simba imeshika nafasi ya 3 kombe ya CDB Federation, ni nzuri. Nzuri. Simba iliondoka ambao nasema yeye mchome ambapo ya Korea amemfukuza Benchika, amemfukuza pamoja na ule